kabila ni maradhi kwa kweli, na ni jambo ambalo limekuwa na mizizi katika community yetu na jamii yetu hapa Kenya. Kila kabila lina tenga kabila nyingine, linaona yeye ndio inafaa apate hii na hii. Na kwa kweli masala ya kupatiana kazi kwa msingi wa kikabila ni jambo ambalo hatuwezi tukalikataa, ni jambo ambalo lipo na ni jambo ambalo si nzuri, sio nzuri practice kama hiyo. Inafaa kazi zitolewe kwa msingi ya experience na ilmu ambayo mtu anayo na makaratasi zake na masomo yake. Hapo tutaweza kupata wafanyikazi ambao wako na skills na wako na experience ya kutosha na wana ilmu ya kutosha ili wahudumie wananchi. Lakini tukisema tunapendelea kwa msingi ya kikabila, hiyo maana yake ni kwamba tunaweza kuleta watu ambao hawajawahi soma na watu ambao hawajakuwa na experience, kwa hivyo hawataweza kufanya kazi yao namna ambavyo inavyostahili. Kwa hivyo na ningependa ombi ambalo ningetoa hapa ni kwamba hilo jambo la masala ya kikabila tuitupilie mbali. Sisi ni Wakenya na tunaishi kwa amani na tunajivunia kuwa Wakenya. Kwa hivyo masala ya kikabila Uislamu umekataa sana. Japo kuwa hata utaona Waislamu wengi sana wana mambo ya ukabila, lakini tukiangalia Qur'ani vile inatuambia ya kwamba Mwenyezi Mungu ametuumba kutoka kwa mwanamume mmoja na mwanamke mmoja ambaye ni Adam na Hawa Eve, na ametufanya wa makabila na umma mbalimbali ili lengo na makusudio ni litaarafu, ili tujuane. Hiyo ndio makusudi ya makabila ambayo Allah ametufanya tofauti, lakini sio tujione kwamba sisi ndio tuko juu wengine wako chini, sisi ndio tunastahili kufanya hii na hii. Hapana, haifai. Na kazi ambayo serikali inatoa inafaa iwe kwa msingi ya competence, kazi mtu anajua na expertise yake na experience yake, hiyo ndio inafaa ifanywe ili tupate huduma ambayo wananchi wa Kenya wanastahili.